kiongozi. Fresh. Natoka kama vipi? Baba hivi usikika leka kiosi ya kutuwe kukwe. Hai, mkonga nje, tisa nunge. Kana kikubia wa? Tisa nunge. Hai, hapu, wadila ini kwana. Mimi, mkonga wasa hini nga chukue. Kukumimi, kukumimi ni yode walete mbegu yovacado ni kidari ni waru. Mitu zonu la ini siko. Kochea? Hai. Nakumia kuletuko mkonga wa sana. Zaisi hapu? Kukumia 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 Oh, unaenda kucheza naye hiyo kikagumu. Eh. Hata kuna jamaa mshangu alijaribu kukufaulu. Eh. Kaka anataka nini kachota tote niache. Hapa hivi kuna madress kwa nini mashati ya rumba hii. Unafanya aje watoto wa watu bana? Bora kingie kwa kunikalia mbali. Natembea. Wewe tatana saizi. Taka toa hivi. Tulia tu hapo jione. Safi. Tulia. Tulia. Eh. Wacha ngoje. Nachukua hela hii. Vitu za vigani. Unajifanya tu na vitu vingine hapa. Utajikuna. Shika. Nini tangu finish finish. Ah. Kitu yako finish. Gonoria ijipate vipi wa watu vizitaki. Ya watu staki. Kwani ndani ukienda umenigotea ukirudi na mzuka unapita tu. Maana shangaa. Siwezi naenda kwa sababu wako bana. Eh? Best place to get that. Tu unaitwa nani? Sikujua tu kwani kujua demo mbishi hapo kibaya. Ah, ngoja mata haraka. Sasa zuia msingia hapa. Bwana unasikia tu jina la Ateka unasikia ngatu nini? Bwana jaribu rais. Uko na riziki zote. Ah. Bwana umeletea mreshi nini? Kangura kwa acha viombo hivi. Umeletea mreshi nini? Baya dress. Rich dress. Inakaa dera si ndio? Inakaa dera. Wewe ni mtu wa madera kweli? Wewe ni mtu wa dera. Si ndio? Sasa umeletea dera. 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 Eh. Ah, wewe twa dera tuone, wewe twa dera tuone. Tambo mingi. Dera. Ni nini hiyo? Safi. Ni nini basi? Kwani wewe unaona wewe ni yeye? Basi utoe tuone. Hata jenera wewe ni nani? Mbona unaweza kuku ndani upei upate vitu vingine tuza nje. Ukienda soko confirm. Bora maisha ni sasa. Ah, wewe tuonyeshe dera. Ah.